Clouds TV, empowering lives. Bethel Clouds TV, empowering lives. Niumbie moyo safi, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako. Niumbie moyo, niumbie moyo, haleluya, moyo wa na kubondeka mbele zako Baba. Kubondeka mbele zako Yesu. Niumbie Baba yangu, niumbie moyo mpya Baba, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako Yesu wangu, na kubondeka mbele zako. Sema niumbie moyo mpya Baba, kubondeka mbele zako Yesu wangu, na kubondeka. Nasema niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako. Hallelujah. My soul says yes, says yes, says yes. My soul says yes, says yes to your will. My soul says yes, says yes, says yes. My soul says yes to your will, says yes. My soul says yes. My soul says yes, says yes, says yes. My soul says yes, says yes. Say my soul says yes, says yes, says yes, says yes. My soul says yes, says yes to. We say my soul says yes, it says yes, says yes, says yes, says yes, says yes. My soul says yes, says yes to you. My soul says yes. My soul says yes, says yes, says yes. My soul says yes, says yes. We say my soul says yes. My soul says yes, says yes. My soul, my mind says yes. The whole of me says yes, says yes to your will. My soul says yes. My soul says yes, says yes, says yes. You say my soul says yes. My soul says yes. We say my soul says yes. My soul says yes, says yes. We say yes, we say yes, we say yes. My soul says yes, says yes to. Raise up and say my soul says yes. My soul says yes, says yes. My soul says yes, my soul says yes, my soul says yes. We say my soul says yes.
soul says yes, says yes, says yes. My soul says yes, says yes. We say my soul says yes, says yes, says yes, says yes. Hallelujah. My soul says yes. Usinipite Mwokozi, unisikie Bwana, unisikie Babae, unapozuru wengine, naomba usinipite, nasema usinipite Babae, unisikie Baba, unapozuru wengine, naomba usinipite. Muite Yesu, Yesu unisikie, unapozuru wengine, naomba usinipite Yesu. Muite Baba, Baba, sikia sauti yangu, unapozuru wengine, naomba usinipite. Inua sauti yako, sema ewe Yesu wangu, unapozuru wengine, naomba usinipite. Muite Yesu, unisikie, unapozuru wengine. Thank you, Father. We glorify you. Fungua kinywa chako tu, mwambie asante Baba. Nimefika nyumba yako na ninataka kukuona. Thank you. If you can give me some high. Thank you, Father. We glorify you. We worship you for your greatness. Mwambie nakupenda Baba. Ndio maana nimekuja, ndio maana niko hapa. Ndio maana nahitaji kuona uso wako. You said, if my people called by my name will pray and repent, I will not only heal them, but also heal the land. Huyu Mungu anataka kusikia kinywa chako. Give me some volume. Thank you, Father. Endelea tu kuomba, mwambie Mungu, nahitaji kukuona leo. Nahitaji. Endelea kufuata. Ninakuhitaji leo. Sina Mungu mwingine ila wewe. Sina kwa kwenda ila kwako. Unastahili kuabudiwa. Unastahili kuabudiwa. Ulina mama shete. In the mighty name of Jesus. Oya katara bosendele. Una maika tabuzika yake. Wakili ogediga wewe. In Jesus' mighty name we pray. Father, I thank you and I give you glory. I worship you this wonderful morning as I come before you to glorify you. We've come to worship you because you are our Father. You are the King of Kings. You are the glorious Lord. Tumekuja tu kukuabudu. Sio kwa sababu ya kile utatufanyia ama kile umewahi kutufanyia, bali kwa sababu wewe ni Mungu. We are here because you are God. We are bowing our faces before you because you are a God. You've been so gracious to us. You blessed us and made us to become what we are. We are here not by mistake, but because you designed us to be here because of your word. Because you have cherished and you have loved us and you have given us an opportunity to understand and to know your will upon me, upon mankind and upon everybody. May you grace this occasion as you are going through the phase 1 in the church and outside there at the archive. Thank you, Father. We have tried for years to get into the archive. And when we tried, we were chased away. But now you've made us to get there. In Jesus. You told us to be patient. You're about to do something.
I know from today there has been a shift in the world, a shift in the things of the world because of your greatness. Tutakuinulia tu mikono yetu, tuseme unastahili. Nishike mkono, nishike mkono Baba, washike watoto wako mkono, wasaidie na uwape. Nishike mkono, nishike mkono. Mwambie Baba nishike mkono. Mwambie Baba nishike mkono. Sina wa kunishika mkono, sina wa kuniongoza, sina wa kunipeleka mbele. Wewe tu ndiye unaweza. Wewe tu ndiye una mamlaka. Wewe tu ndiye una uwezo. Wewe tu ndiye utaweza kunishika mkono. Nimezingirwa na maadui, nimezingirwa na watu ambao wanataka kunimaliza. Nimepigana na mimi, wanataka kunimaliza. Usiponishika mkono, hakuna mahali naweza kwenda. Hakuna jambo naweza kufanya. Hakuna uwezo, sina nguvu, sina mamlaka yako ni wewe. Wewe tu unastahili. Nishike mkono Baba, nishike mkono Baba, nishike mkono. Niangalie macho yako ya huruma, niangazie kidole chako cha upendeleo. Ninyoshe Baba mkono wako, ninyoshe mkono wako, ninyoshe mkono wako. Nikihota gai, nikihota italiawe, nikihota Baba, nikihota gai, haleluya tunyobaya, haleluya gai, taramuka chu, kawaguze watoto wako, kawaguze watoto wako, waguze watoto wako, waguze watoto wako. Siwezi bila wewe, siwezi Baba, siwezi bila wewe, siwezi. Wewe tu unaweza, wewe tu unaweza, wewe tu unaweza, ninajua tarehe unayotutenda. Unapoibadilisha dunia hii kwa ajili ya uwezo wako.
Sina mwingine namtegemea. Ni wewe tu. Sina ujuzi, sina elimu, sina uwezo, sina mamlaka kama wale wengine. Yako tu ndio nakutegemea. Ndio maana nimekuja tu ni kuabudu. Karibu kwenye sinagogi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikeusia hii mwenye na uwezo. Apollo, tengeneza hii kuja. Thank you. Umesalimia watu wawili na watatu kwa kiwanja. Mungu ametujalia finally tumefika kwa kiwanja. Na tumeweka tent. Tumeinua platform. Nimejaribu kwenda mahali hapo miaka 5 years. Ikilemaa. Juzi tulipoenda usiku kuweka hizo vitu, maskari wakaja walikuja wakatuambia tutoe ama wachukue. Mpaka jana saa 6, saa 8, saa 7, saa 9 hivi. Tulikuwa tumeambiwa hakuna kukanyaga huko hata tusionekane huko. But our God is great. Niliambia wachungaji tuende sasa tutakaze mji wa Nairobi wote. Ndio tunyamazishe hao wote wanaozungumza kinyume na kazi ya Mungu. Tulipomwaga mafuta saa 9:30, Sakaja akanipigia simu. Akaniambia ni nini nasikia, nikamwambia umesema sitahubiri Nairobi. Akaniambia mimi sijasema. Nikamwambia umesema hutaki mambo ya Ukristiano Kenya. Akaniambia mimi sijasema. Nikamwambia unatakaje? Akaniambia nenda uweke mashini zako, nimekupatia kifunguo. Nilipokuwa nikiomba hapa niliambiwa kitu kimoja. Sio kanisa tunapeleka pale. Ni mji tunaenda kukomboa. Na ni nani yako na kifunguo ya mji? Hapana. Ni nani yako na kifunguo ya mji? Ni Sakaja. Bwana Yesu asifiwe sana. So kuna siku huyu mheshimiwa aliniambia tutafute Sakaja kwanza. Mimi nikampuuzilia. Nikaona Sakaja hana haja. Wakati tulienda kuweka vitu zetu ndio tulijua Sakaja ako na haja. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana tunakuja kufungua mji na kuna gatekeeper. Gatekeeper ni nani? Ni Sakaja. Kwa hivyo usiruke mtu hata kama hana maana kwako, biguni anajulikana. Sakaja anaweza kuwa haumpendi lakini biguni anajulikana, ndio governor wa Nairobi. Na ndio amebeba kifunguo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulipomwaga mafuta ndio Mungu akaniambia nenda ukafungulishwe. Enda umwambie mwenye yako na kifunguo nimezungumza na yeye atakufungulia. Aliposema kwa sababu ilihitajika kinywa chake, maana ni madhabahu tunavunja. Ilihitajika kinywa chake, nendeni muweke mashini. Sio anaitwa nini? Sio environment juu. Sasa sana. Hai kidogo. Hamjui what you are carrying. Sasa sana. Hai kidogo. Hamjui what you are carrying. You are carrying something very special. Ati leo mnaenda tumechukua Nairobi. Already iko kwa mikono. Wakati nimesikia sauti pale kiwanjani imegurumishwa, nikajua crusade yangu imemalizika. Sasa nyinyi mnaweza kuenda kuhubiri. Mimi yangu nimemaliza. Kukanyaga na kushika mji. Sasa ndiye mkahujie leo. Mimi wila wako ni waadhira. Bwana Yesu asifiwe sana. That is how God works. God works in a mysterious ways. Anafanyanga kazi yake venye uwezi kuelewa. Ndio alituambia in the book of 2 Chronicles chapter number 7. If my people. Yeah? Which chapter is that? 2 Chronicles 17. 7 verse 14. Why did it be? Mbona ilifanyika 2 Chronicles chapter 7 verse 14? What is so important with 2 chapter 7 in line 14? Bwana Yesu asifiwe sana. Because that is the day. That is the time. And why do we have this today? 2nd of August, mwezi wa 8, tarehe ya 2, mwaka wa 2025.
na 26. Ongea tu siku muharasi. Si muharasi, ni mtoto wa nyumba. Anaweza kataa, hakuna kitu utazafanya. Akikwambia mimi siamuki, ni mtoto wa nyumba. Ukimugiria ena right. Lakini wakiona ni vizuri. Mkiona ni vizuri, wageni wamekuja na kuna mgeni wale wengine kama wale majensi wasimame. Ni Mungu anatuambia panueni hema. Lakini ukiona kuna mtu anastahili kiti, mama mzee, baba mzee, mpasta, mnamuondokea tu, mnampatia. Ukitaka nataka kuangalia tabia zenu. Unajua hapa ni mahali tunaangalia tabia sasa. Mgeni amekuja, ulibehave namna gani? Ndio Mungu anaangalia, anataka kujua nikiwaletea wageni mtakaa na wao namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo huwezi kuharasi watoto wako, tokeni wageni wamekuja. Wageni wakienda watakuza, baba ni kwa nini ulitufanya hivyo? Sisi ndio tutakuwa na wewe. Bwana asifiwe sana. Hebu msalimie mwenzako. Nasikia tu raha, tunasikia kitu nasikia kulia machozi ya raha. Msalimie tu mara 3. Huyu unasalimia huyu, unasalimia huyu, na huyu ako nyuma yako. Na sio hiyo salamu. Wacha salamu ya nini? Ile ya high five. Ukimaliza na high five unaenda 10 five. Ni kwa nini? Weka hai. Nani yako hapo? Niweke hai. Nani ameingia hapo? Yes. Nani ameingia hapo? Ni wewe? Enda unitengenezee hiyo hai. Na mtoke huko ndani. Sasa tunasema if my people, but before that I want to appreciate your presence, men of God. Nimeshukuru sana. Hizo viti zinakuanga empty. Na kuna siku niliambianga Mungu niletee watu wa kukalia. Na leo nimeona. Ni nini hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane hewani. Barikiweni sana. Majina yangu ni Bishop Peter Kariuki. Nimeokoka na hubiri injili ya Yesu Kristo. Pigieni mtumishi wa Mungu mikono. Sinaona lazima ongeze kitu moja. Bwana asifiwe. Si mfanye hivi kwa ajili ya huyu kijana wetu. Mungu ni wakati wake. Sema ni wakati wake. Paul wakati amefika mji akaambio nimekupatia mji. Mwambie Mungu amempatia mji. God bless you my son. Do it. Unaona triki ya kuhubiri. Kuja. Bwana asifiwe. Amen. Kwa jina naitwa Reverend Onesimus Kinyingi, nimeokoka na mpenda Bwana. God bless you my brother. Huyu ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina Bishop John Kaunda, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Huyu ameokoka zaidi. Bwana asifiwe sana. Mchungaji Mary Macharia wa Uasin Gishu County. Yes. Kuna mwingine? Kuja, mami. Na uko smart. Bwana asifiwe. Reverend Margaret Munyao. Asante. Pigia makofi kingine. Short and precious. Bwana asifiwe. Naitwa Pastor Timothy Kimanzi. I've been with the apostle here since the beginning. So I'm almost being a part of this. Bwana asifiwe sana. Let us do this. No, you can't be almost. Yes. Be there. Asante mchungaji. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni Reverend Michael Mushiri, niko huruma na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Yes. Are you almost ama or you are in? You are in. Acha tusikie mwingine hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Evangelist Mary kana koikoina na demuhono kunenyenda Kristo ndo wako ginya. Evangelist Mary koikoina moini wa nyimbo cia kugosha mwathani. Ngai amurathime tugitungana kuria archives. Haleluya. Yes. Bwana asifiwe. Mtumishi Peter Gashanja, nimeokoka Ndura WACC. WACC. Kuna mwingine? Wale community leaders kujeni. Yeah.
Praise God. Amen. Hallelujah. Majina ni Wang'ombe kutoka Ibakasi. Barikiwe. Bwana asifiwe. Mtu ameitwa Wang'ombe, unajua natoka Nyeri. Mimi naitwa Kate Nyawera wa Thiongo, nimeokoka, hapa ni home. Karibuni sana, tupatane pale archives, tuchukue mji, we take it, possess it, na tuseme ya kwamba Mungu ndiye atatawala Nairobi na yote yatawezekana kwa uwezo wa nani? Wa Mungu. Asanteni. Patiana hapo. God is good and all the times. Kwa majina ni Lydia Wageshi kutoka site za Ruaraka. Nampenda Yesu na ndio niko hapa. Tunasema sote tukutane pale archive, tuhubiri injili, tuchukue mji. Asanteni. Makofi mazuri. Praise God. Kwa majina ni Purity Karaoke, nimetoka Dadora, Embakasi North na nimeokoka. Na unajua Dadora ndio nilikuwa naishi. Nilikuwa nakaa Gitari Marigo pale Dadora tukiuza changa. Kimwana gya koka. Mae kijana, kake niko kimwana gya kwa kile gikuru. Mahede na more. Okatu. Oi, kai wito. Kadino kiadirire. Oka. Yes. Yeke niko kimwana kile gya kwa gikuru. Mae yani kihei ya kwa kile gikuru. Neguo. Yes. Obotwira ati mude. Ukiuga kile aige mwera murega inyothe. Mumebarikiwa. Naomba baraka kwa Mwenyezi Mungu, mubarikiwe sana. Na mubariki kijana yangu. Ni baba yangu. Yes. Good. Huyu anakujaga analalaga hapa kesha every Thursday. Tunalala na yeye hapa kesha. Yes. Nawe. Hata huyu naye. Medusera ni brother yako? Medusera ni brother yako? Medusera ni miaka ile yage yokinya muthuri tani. Geithia andu a Ngai. Hallelujah. Shalom. Ndamwira atiriri niĩ njĩtagwo Amos Kimani wa Gĩthembe na twarĩ na mũthuri ũyũ kũrĩa Kĩrĩnyaga na twakinya Kĩrĩnyaga twaima kuo ndacoka rĩ gĩikaro gĩakwa Ngai agĩgĩta Kenya Air Force. Koguo kũrĩ ũndũ Ngai ekire hĩndĩ twarĩ kũ? Go. Ugo nĩ mu KDF. Kiugai hallelujah. Amen. Asante sana. Oyo bũrũri wĩna andũ aingĩ kweli. Shosho wao 140. Shosho ile 140 years. Amefika? Dakinyete. Hajafika? Ako jiani nitawajuza. Ako na 140. Na wewe uko na 20 na ndivyo hata utuachi tupumue. Mugeke ule aliyekuwa wakudi haramu. Unamuhusia uoga. Unajua ule aliyekuwa wakudi haramu. Yule mtu mbaya. Yeah? Huyo ndiye alituambia tusitoke huko. Na alituambia ukijaribu kuongea vibaya tupige simu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema if my people. Mwambie if my people called by my name becomes humble and pray and look for me and turn away from their evil, then I will hear them from heaven. I will forgive their sins and heal their land. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe it is our sin. Kumbe kila kitu ambacho nakipitia kigumu, it is because of your sin. And God calls upon us that if my people called by my name can pray and they humble themselves. Yani uache kiherehere yote,
uache mihango yote, uache shughuli zote ilishwa na shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana mambo unayoyapitia si ambayo mambo atulizaliwa ukaage hivyo. Si atulizaliwa ukuage maskini, ati maisha yako lazima ukue ni mateso, ati maisha yako lazima ukue ni magonjwa, ati maisha yako lazima ukue mambo hayaendi vizuri. Kuna kitu kilifanyika ndani ya maisha yako ndio kwa maana unateseka. You are not suffering because you deserve to suffer. You are not suffering because you are created as a sufferer. Kuna watu wanasema Mungu wa maskini. Mimi Mungu wangu si wa maskini. Hello? Mimi Mungu wangu si wa maskini. Na nikikutana na huyo Mungu wa maskini, nitamkatakata na paga. Si mutaki katika maisha yangu. Ate kuna Mkikuyu mmoja aliiba ile kawipo kalikuwa nale. Moreni kuku ikipita hapo na wao ndio unatembea, ikiharahara na wao unaharahara. Hapana, God did not make you. Mungu alikuumba ukiwa, maana my father is already rich. My father is, ama huili baro yako andika jina yako hapo, uone kama polisi watafika hapo. But because George is a son of a president, ndio unaona kuna gari zinaitwa nyoka zinaweza kufanya. Niliziona jana for the first time. Gari inaenda kifanya hivi. Inaenda ikifanya hivi. Ndio mjue power. Ndio mjue nini? Power. Sio ile mtu wa Raila. Ile power. Gari inaiba tu na shida haikati spring. Ni kwa sababu ni ya mtoto wa nani? Yes. Mwambie mwenzako lazima nitajirike. Hata afadhali angalia, hata afadhali nikawapore. Hata afadhali nikawapore. Usijaribu. Usijaribu. Usijaribu, utagogwa. Utaekwa tairi. Usijaribu, utagogwa. Utaekwa tairi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mimi nimejaribu kufanya utafiti ni kwa nini? Kwa mimi nimejaribu kufanya utafiti ni kwa nini? If my father has said repent and humble yourself and I will heal your land. Kumbe kulikuwa na watu ambao walizuia baraka yangu. Kuna watu walisema hautafaulu. Kuna watu walisema hakuna mahali unaenda. Kitabu cha John chapter number 11, Lazaro alikuwa amezikwa. Walikuwa wamesema Lazaro hatafufuka. Lazaro hatafufuka. Lakini wakati Yesu alisikia Lazaro amelala, yeye la kufufuliwa tena, la kutolewa kaburini, la kutolewa kaburini. Maana walikuwa wameniweka kaburini. Maana walikuwa wameniweka kaburini. Watu ndio waliosema ujiga hapa. Mtu ako kanisani na analeta umang'aya huko Dadora na Mweki na kule kwingine. Wewe acha hiyo maneno. Hii hapa sheria ya Mungu lazima itumike. Sio sheria yetu. Ati nikujaza. Ni ndiruta agofia. Uko lutaginya thuru wale. Verse 4. Mimi si mhubiri, mimi msimunanielewa tu. Mimi niko mada. When Jesus heard this, he said, wakati Yesu alisikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Yesu alisikia, akasikia my friend, wakati Mungu akasikia, and you are a friend of God because you have repented your sin. Umekuwa rafiki ya Mungu. Mungu akisikia matatizo ambayo unayapitia, atakuja mara moja. When Jesus heard this, he said, the end of this sickness will not be death. Yani matatizo ambayo umeyapitia, mwishowe yake haitasababisha kifo. Sijui kama kuna watu wanasikia. Mwishowe yake haitasababisha kifo. Yesu unateseka. Yesu unapitia magumu. Yesu kuna kitu akifanyiki vizuri, lakini hautakufa. Mwambie mwenzako mnyedirakwa, mimi sikufi. Na sikufi. Hebu mwambie mchawi aliyo karibu naye, maana nimeona kuna watu hawaongei. Kuna watu hawaongei. Huyo mtu haongei ni mchawi, ndiye alikuwa amekuja kukuroga, ndiye amekufuata hapa. Hebu mwambie mimi sikufi. Mwangalie kwa macho. Mwele tu nyedirakwa. Amekuangalia kweli?
Unaona kama anakaa mchawi? Oh, okay. Nilikuwa nimeshakaa kwa nini usemi? Nikafikiria hawa ndio wale wanakufuataga. Madestiny killer. Kumbe walikuja mpaka kwa nyumba ya Mungu, hapo utachomeka. Huko ni kubaya. Sema ni kubaya. Hii si kanisa, hii ni madhabahu. Sema hii ni altar. This is not a church. Church kibieni hapa chini kwa Matuta. Matuta ndio baba yangu ya kiroho. Anaitwa James Maina Nganga. Ndio tunaitaga Matuta. That is my spiritual father. Huyo ndiye alinizaa. Hello. Awe mubaya awe mzuri. That is my spiritual father. I love him. Sema I love him. Unamjuaje sasa unasema I love him? Sasa mimi nakwambia sasa umeniwacha. Mimi I love him. Wewe una love nani? Wewe una love nani? Sisi una love mimi. Because mimi ni mtoto wa James Maina Nganga. Hello. Na mimi na wewe ni mtoto ya nani? Inaitaka kacheini. Acha hiyo maneno you love him. Usiende kwake saa hii. Na ameenda Seattle. Alienda Seattle. Na iva kwaje? Sasa naenda. Yeah? Sasa twaenda Seattle. Sasa twaenda Seattle. Ile wimbo yake najoka ni ile kogoro alimulisha Elijah. Siku ya alitoa hiyo wimbo ndio niliokokea huko. Kogoro lakini ilikuwa wimbo emotional na ilikuwa akitaka sasa kuachilia message ya kutoa kitu. Kogoro alimulisha Elijah. Akinapenda huyo baba yangu. Mpigia makofi. Pigieni James Maina Nganga makofi. Piga makofi mzuri. Wacha. Nataka asikie. Kabla hajaanza kututukana, hata tuambia Matuta nyinyi. Pigia makofi mazuri James Maina Nganga. Wapi nduru yake? Wapi nduru yake? Yes, nasikia. Yes, mwetaka imogoroki. Muite ni Mang'aa anapiga watu. That is my father. Hata ajikunie, that is my father. Learn to respect your fathers. Ndio blessings zikue. Hapa naona tu ni mikora mitupu. Imeenda iko na mababa 200, 300. Niki matahota wika la kanithaini. Yes. Wachungaji, unajua wachungaji tunakuwa kama Mang'aa sana. Na tunasema sisi ni wateule kutoka biguni. Kuna wateule wa mji. Kuna wateule wa mji. Na mji ukikataa, useme umekataa. Kuna mahali unaenda. When Jesus had this, the end of this sickness will not be death. No, this sickness is for the glory of God. Hebu gusa mwenzako mwambie, whatever I'm going through. Na umwambie na Kisugu. Unajua kuna demoni za Kisugu, demoni za Kikaba na za Kileo. Mwambie whatever I am going through, it's for the glory of God. Yani chochote ambacho nakipitia sasa ni kwa sababu ya Mungu. Kwa hivyo wacha kujali, wacha kushinda ukirukaruka, wacha kushinda ukienda hapa na pale, wacha kushinda ukifanya maneno. Wewe ongojea Mungu anakuja. Akasema this sickness is for the glory of God. This has happened to bring glory to the Son of God. Kuna kitu ambacho kinafanyika kwenye maisha yako kwa sababu ya glory ya Mungu ikaonekane kwako. Ndio wakasema kweli wewe ni mteule. Ndio waseme kweli wewe ni mtu wa Mungu. Ndio wakuja waseme kweli kuna Mungu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Verse number 5. Oh my God. Sijui kama tunaelewana. Sijui kama nimetratwarana. Ni unaona kile tumete uhegezeke. Yes, unaweza kuwa na Mungu mwingi. Mungu nani? Asha. Lucy. Huyo mtu umeingiza. Sikiliza. Toka na yeye. Wewe na yeye mshikane. Mtoke. Toka na yeye. Toka na yeye Lucy. Yes. Kama mwezi kushikia maneno hapo, you are the gatekeepers and you are allowing indiscipline here. Sitaki kusikia hivyo tena. Yes.
for the glory. Watu walikuacha, si kwamba Mungu amekuacha. It is for the glory of God. That is why waliondoka. Ndio wale ambao wanahitajika wakuje, ndio milango ifunguke. Maana hao waliondoka ndio walikuwa wamefunga milango yako. Wao waliondoka ndio walikuwa wanazuia baraka yako. Hao waliondoka ndio walikuwa wameleta githito. Wao waliondoka ndio walikuwekea hilisi. Ndio kwa maana Mungu amefika wakati waondoke, because anataka kuleta kitu chake. Kuna vitu haviwezi kukuja baka uachane na watu fulani, baka uachane na mtu fulani. Kuna milango haiwezi kufunguka, kuna njia haziwezi kufunguka hadi kiburi ulicho nacho kikaweze kuondoka. You must humble down so that God can lift you. Wakati Josefu wakati wake ulifika wa kutoka jela, ndio watu wa State House walienda wakamkuta jela. Walipomkuta jela wakamwambia, sasa lazima unyoe ndevu. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa jela akanyoa ndevu ndio aweze kuingia limousine za kwenda State House, kwenda kumuona Kasongo. Hallelujah. Maana Kasongo ametatizika. Kasongo ameyota doto haziwezi kuzielewa. Sasa ikabidi kuna kamutu kako State House, kako jela, ambako ndio kanajua kutafsiri zile ndoto. Kale kamutu kakaendewa, kalikuwa na madevu marefu. Ikabidi kwanza ndevu zikatwe. Kuna vitu lazima ukate, kuna vitu lazima uziondoe, kuna maisha ambayo lazima uyabadilishe, kuna vitu ambavyo lazima uondoe kwa maisha yako, kuna tabia lazima uondoe kwa maisha yako, kuna biashara lazima uondoe kwa maisha yako, kuna huduma lazima uondoe kwa maisha yako, kuna vinywa lazima uondoe kwa maisha yako, ndio Mungu akuje akubariki. Kama wewe ni mtu wa mehemehe, lazima ukate mehemehe. Kama wewe ni mtu wa mapigano, lazima ukate mapigano. Kama wewe ni mtu wa chuki, lazima uondoe chuki. Kama wewe ni mtu wa kupiga wale wengine, kuwadunga kisu, lazima uondoe hawa watu. Lazima wewe mwenyewe ujirekebishe ndio Mungu aweze kubariki wewe. You must create an environment for God to bless you. Hebu mwambie mwenzako, mgeukie tu mwangalie kwa macho yake. Mwambie ndugu. Mwambie ndugu. Mwambie ndugu. Ndugu ni general. Dada sio dada. Kuna dada na kaka. Kaka ni mwanaume, dada ni mwanamke. Lakini mtu ambaye ni wa familia anaitangwa ndugu. Halo? Hamuelewi Kiswahili? Tembeeni hapa kwa majirani mfundishwe Kiswahili. Neneni Uswahilini. Mwambie ndugu. Mwambie, unajua mnafikirianga ndugu ni mwanaume. Ndugu si mwanaume. Ndugu ni mtu wa jamii. Anybody is a ndugu. Hallelujah. Mwanaume anaitangwa kaka. Halo? Kaka brasa. Ukienda kule Tanzania wanaza kaka brasa. Na wadada wanaitwa nini? Wanawake wanaitwa dada. Haya, mwambie ndugu. Acha mwambie ndugu. Unajua kitu kimoja? Mwambie unajua kitu kimoja. Hiyo maisha yako imeanguka hivyo. Ni mimi nilihusika. Yaani unakataa. Kama hujai sengenya mtu, inua mkono juu. Kama maisha yako yote haujai sengenya mtu, inua mkono juu. Ni amri za Mungu. Mtu ameokoka hapa 100%, inua mkono juu. Ni amri za Mungu. Mtu ameokoka hapa 100%, inua mkono juu. Inua kireme kwa medali. Kama hata mabishop hawezi kuinua mkono. Sasa mimi mwenyewe siwezi. Kwa hivyo sisi wote ni wakora. Tunahitaji kurudi chini. Tunahitaji kumtafuta Mungu ndio tuweze kuokolewa tena. Tuweze kutembea na Mungu. If my people humble themselves, ukubali wewe ni jagiri. Kama mimi ndio jagiri dosi. Halo? Mimi ni jagiri nini? Mimi nimeokoka only 11%. 89% bado niko huko. Simeona venye nimekelelesha mtu wa kofia. Nani amenipatia ruhusa kukelelesha?
Nani amenipatia ruhusa? Kwani kofia inazuia na mimi nihubiri na nini? Si unaona sijaokoka? Bwana asifiwe sana. Mbona nimekubalisha yule mkolini avuke kichwa? Si unaona hapo kuna kipendeleo? Ni kwa sababu yeye ni wa mlima. Na ukigusa mlima. Ukigusa mlima. Ukigusa mlima. Usigusa mlima. Tuendelee mami. Tuendelee hapo. Jesus loved. So when he heard that Lazarus was sick, he stayed where he was 2 more days. Sasa ulikuwa unauliza kaka yeye ataragiuka. Anajua akakula njaro. Mungu ni mkora. Alijua mtu ni mgonjwa, lakini alitaka akufe kwanza. So kuna kitu Mungu anaongojea kwako, tabia zako zikufe, mienendo yako ikufe, hasira zako zikufe, kila kitu chako kiovu kikufe, biakuje, maana he was sick, alikuwa bado hajakufa. You are sick, mpaka wakati utakufa, wakati mienendo yako itakufa, tabia zako za ovyo zitakufa, chuki zako zitakufa, takataka zako zikufe. Alikaa 2 more days. Ukisikia mama yako saa hii upigiwe kasimu hapa. Na wewe ndio Mungu alikuwa amesema wewe ndio utaanza kugawa Holy Spirit hapa. Alafu upigiwe simu waambie mama yako anapelekwa ICU. Utasikiliza Holy Spirit? Si ni kutoka hapa bio. Wewe ndio kasefu mama yako. Hivyo ndivyo Mungu anataka kwanza. Utabue Mungu. Mungu anaopalitaka kama mjika wakati mwingine. Wakati umekuwa mwerevu anakuaga mjika. Sasa na anafuga safari anaenda Dubai. Na anazima simu anaenda naweka ile laini ya Dubai. Inasema turfu. Ria, rima, rine, rida, rina. Yes. Hakusikii. Amefunga milango. Unakuja kwa Waruinge, anakuombea, unatoa shilingi yako 10,000, ati unanunua muujiza. Muujiza inakataa kufanyika. Unaenda kwa Manyoro, muujiza inakataa kufanyika. Unaenda kwa Ezekieli, muujiza hakuna. Unaenda kwa Moiro, muujiza hakuna. Unaenda kwa Kanyari, muujiza hakuna. Unaenda kwa waganga, muujiza hakuna. Maana Mungu alienda kwa safari. Yes. Alisikia uko na matatizo. Akakaa. Alienda. In fact naona ni kama aliitisha kabusi. Chijeni kabusi tukule. Ripoti imefika. Aliyefikisha ripoti. Kwa sababu walikuwa nafikiria hapo ni bio na kaguu. Ama aseme neno. Baba ukiwa mbinguni ninasimamisha magonjwa hayo. Instead aliitisha pilau. Na ajui kukula na tumiti kama mchaina kiadi muda yake dhashigana. Yaani ajui venye nakapitia, ajui maisha venye imekuwa mbaya. Anapiga story, anachukua simu nyingine ya 2 hours. Anachukua simu nyingine ya 3 hours. Anachukua simu nyingine, alafu naona kienda. Naingia kwa gari, anaenda. Sasa unakaa unashindwa. Agithia atia? Kai wewe moru atia? Kai hapa. Sasa hiyo ndio unabadilisha. Ulikuwa unamuongelesha na Kisugu. Sasa unaanza kumuongelesha na lugha wewe mwenyewe hujui. Lina bato robo seka yandara. Riterere sekenderere ramagada lina mokonda la bashe katato torobosa. Sasa ukiuliza mtu alikuwa anasema hivyo, okugaga atia? Anasema nilikuwa naongea na dimi. Nilikuwa naongea na dimi. Nimeongea mpaka Mungu amesikia. Sasa wewe mwenyewe unajua venye ulisema, ndio Mungu aelewe venye ulisema. Ni kwa sababu ya kuchanganyikiwa. Dimi si baya, lakini ni kwa sababu ya nini? Ya kuchanganyikiwa. Na ukifika wakati wa kuchanganyikiwa, maisha yako inaweza kuwa magumu na mazito. Nikiwa radho nyodo. Hebu simama. Mbona ziko na kawaina muhare? Oredo wadwa neketawina muhare. Akithuire nyodo view. Nako ina mwana. Una mtoto? Uko na mtoto? Amenyonya? Ako wapi? Ako shago? Na hizi zinanyonyangwa? Uko na shida gani? Sijui. Ujui? Kuja hapa. Kuja simama hapa. Yaani nimeona alaiki ya kwa kinyana kuni.
Si uniuliza nilikuwa naangalia nini nikiona. Kuja. Ni kwa nini unajikuna? Imeanza lini? Imeanza saa hii tu. Eh? Hiyo bra umevaa ni ya mtumba ama ni mpya? Ni mpya. Ni mpya? Sasa bwana. Wamemrushia uchawi. Bwana wamesikia naenda kufunguliwa. Wakamrushia uchawi. Mfunike alale hapo. Lala. Na malaika waanze kukutembelea. Tuendelee. Mnadheka kii. Yesu yake amefika. Si wewe baada Yesu amefika. Amesikia matatizo yake. Yesu amekuja mara moja amepona. Si umeona ametulia? Angalia venye ametulia. Wewe tu ni mahangaiko. Ni mahangaiko na mahangaiko na shughuli za kila siku. Hiyo ndio imefanya ukasahau Mungu wako. Ndio unamtafuta makanisani. Mungu hakuangi makanisani. Mungu anakuanga kwenye magoti yako. If you humble, if you pray, if you seek him. Mungu hakuangi kanisani, hakuangi kwa Waruinge, hakuangi kwa Manyuro, hakuangi kwa Ezekieli. Angalia sasa. Poisanga. Numaite konge. Kunya wenda ikonge. Ikonge uche. Numaite kerani. Magwagwa. Nyamira ngagia kuru kunyaramba. Numaito. Kunya kwa nia matoke. Igambia sasa kioko. Matoke na rekoni ngatiga. Matoke na rekoni ngatiga. Matoke kwa rekoni. Alalia. Sauti. Sauti. No le poniga. Na tiketa. Nubato musaje. Ngagia kuru. Itwanga Moses. Moses. Ngagia. Noale nyumba ose atamite. Noale. Ngomutika nyumba? Okay. Sasa yao konye. Biamo. Sasa mnaonya unaniangalia. I was speaking in tongues. Yes. And that is the tongues of God. Anamuongelesha na tongues, anainterpret tongues na Mungu amesema. Achana na mimi. Wanyonete yo tukoe. Ukonyo na muthenya. Yes. So when he heard that Lazarus was sick, he stayed where he was 2 more days. Yani ni kama mtu, yani dali na ihenya, hana haraka. Verse 7, hana haraka. Yani mtu rafiki yako badala akibia kuja kusaidie, aliendelea kukula nyama. And then he said to his followers, we should go back to Judea. Ambia mwenzako, God is coming back to me. Maana nimerepent. I have repented my sin. God is coming to rescue me. Leo ndio siku ya Mungu kuja kunirescue. Wisha amepanga. Yani bingu imekubali. Bingu katika kamati ya bingu, the cabinet of heaven, ilipitisha ikasema, now go back to Judea. There is no more battle. Hakuna vita, hautafukuzwa tena. Maana mji umekubali. Mji umefanya nini? Hakuna vita tena. Hawata kufurusha tena. Hata ukienda usiku, uende mchana, hautafurushwa. Maana bingu, kamati ya bingu imekubali. Kamati ya bingu ikikubali, kamati ya Sakaja ilikubali. Na simu moja tu, wale watu walikuwa natuzuia, sikuwaona tena. Hata venye walimelt. Power, sema power. Walimelt. That is what is going to happen to your life. Today, chochote ambacho kiliinuliwa kwa maisha yako, mizimu iliyoinuliwa, uganga ulioinuliwa, wachawi walioinuliwa, wanaenda kumelt. Yes. Mwendete hau. Yeah. Piga makofi kwa Yesu Kristo. Yeah. Thank you. 20 verse 8. They answered. Sikiliza sasa. Ni akina wang'ombe ndio walikuwa naniambia. They answered. But teacher, walikuwa na aguvaso. But teacher, those Jews, they tried to stone you to death. That was only a short time ago. Now you want us to go back there. Yani bado kuna watu hawaamini Mungu amekutembelea. Kuna watu not stumble.
and 4 because they can see with the light from the sun. I want to tell somebody tonight, the moment utaondokea giza, the moment utaondoka kwenye nduma, the moment utaondoka kwenye giza, you will see it in the day. Maana wakati huo Yesu anamaanisha walikuwa wamenyemelea usiku, lakini sisi hatutaenda usiku tena, tutaenda mchana. Mwambie mwenzako, if my people called by my name, if they can humble themselves and pray and seek my name, I will heal them, I will release them, I will forgive them, I will heal their land, because they will be walking in the light of the day. Kutoka leo Nairobi will walk in the light of the day. Nairobi imefunguliwa mabaa nyingi sana, zinaenda kufungwa. Wale wasichana wanatembeaka kule wakiuza duka ambayo haina risiti, zinaenda kufungwa. Wale wanatembeaka na mabuduki hapa kwa matako na si polisi, zinaenda kufungwa. Wale wanasiasa wanafanya siasa za kishetani, wanaenda kufungwa. Wale wamekuwa dhuluma kwako, wanaenda kufungwa. Maana hawa ni watu wa giza, wewe sasa ni mtu wa mchana. Utatembea kwenye mchana, utatembea kwenye wema wa Mungu. Maana the light of God will shine over you. Verse 10, the light of God will walk with you. And when the light comes, the darkness goes. Today, the light will come. This is the day. Yani, hebu ringa kidogo mwambie this is the day. Yani, ongea hata kama hujui Kisungu, ongea tu this is the day. Yes, mwambie na lugha yako this is the day. Oyo niguo muthenya. Mwambie oyo niguo ule muthenya. Yes. Jua litangaza. Mwambie jua litawaka. Yes. But whoever walks at night will stumble, because there is no light. Kwa hivyo Yesu tukimchukuza vizuri, ni kwa nini alikuwa ameenda usiku? Wachungaji, alikuwa ameenda usiku kwa nini? Maana hapa alistuliwa, akajua ni vizuri kwenda mchana. Benye wewe umestuliwa, maisha imekuwa magumu, kila kitu is not working in your life because you've been walking in the darkness. Now God has revealed. Is now sleeping. Guy, hata anawapatia report, ashaenda, lakini anawaambia ni kulala milala. Lakini yeye anajua jamaa amefanya nini. Jamaa ameondoka, ni herera. But I am going there to wake him. Ndirathi kumuokeria, ndirathi kumuriokia, ndirathi gweka atia? Athire toro, meciria ni ukuire. Unajua ujinga ya binadamu ni hiyo. Wewe unaenda kulala, wanakukibisa kwa moshari. Badala ulale wakuweka kwa kitanda pumuzike. Halo? Hivyo ndivyo watu wakati waliona kabiashara kako kamefungwa. Kumbe ni Mungu alikuwa anataka utoke Ndura ukuje town. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe ni Mungu alikuwa anataka utoke Nairobi uende Mombasa. Kumbe ni Mungu alikuwa anataka utoke wapi Kericho ukuje hapa Nairobi. Kabiashara kako kakafungwa, wakajua umeisha. Kumbe God was transferring you. God was just but transferring you to your destiny. Akamwambia ya kwamba Yesu akajua the man is not dead, but the people, the crowd, wakasikiliza crowd, wakasikia the man is dead. Hello. Kumbe watu walikuwa wa DCP. Walisikiliza crowd. Verse number 12, wakasikiliza crowd. Naye Yesu hakusikiliza crowd, alisikiliza biguni. Biguni ikasema jamaa hajakufa, lakini watu wa crowd walikuwa nasema jamaa amekufa. Watu wa crowd hawatakamata kitu, na mimi sichukii DCP, lakini mimi nasema hivi, crowd ya biguni inasema tofauti, nayo crowd inasemaga tofauti. Wachawi wanasema utaisha. Familia ilisema utaisha. Huyo brother yako anakuchukia, alisema utaisha. Huyo kazini yako anasemanga hauna maana, alisema utaisha. Lakini mbinguni inasema otherwise. Mbinguni inasema ndio mwanzo wako. Watu wakimalizana na wewe, Mungu anaanzanga na wewe. Watu wakikuwasha, Mungu anaanzanga na wewe. Lazima ufike mwisho ndio Mungu aanze safari na wewe. Lazima ufike kikomo ndio uanzishwe tena. Lazima uanzishwe tena. Mwambie mwenzako ndio naanzisha. Na nyinyi hata mjaokoka, hata mjui kusagilia Yesu, hata mtaki.
Hatu ni wasifuna. Hey! Bwana Yesu asifiwe sana. You have to come to an end of your person. Wewe lazima ufike mwisho. Hamwezi kuenda wewe na Mungu pamoja. Lazima ufike mwisho ndio Mungu akukamate mkono. Ndio miona nimesema hapa, Mungu nishike mkono, maana maadui wamekuwa wengi, maana wako na nguvu kunishinda, wako na mapesa, ndio wamekamata mji. Nisipokuwa na wewe hakuna mahali naweza kwenda. You can't make it without God. Oh, the followers answered, but the Lord, if he can sleep, he will get well. Lakini unaona hiyo jibu venye amemjibu, ati if akikona otarori nego kihona. Relationship ya kupona na usikisi ni nini? Hapo kuna relationship. Ati if we can sleep, he will get well. How now? You slept. Why ulikuwa na shida? Si ulilala. But the statement inasema vitu viwili tofauti. If he can sleep. Yani ni ile kuambia Yesu, teo tukua wana. Tunakusomaga, hata sisi tunakusoma, tunapelekanaga na rada. Jamaa tunajua amekufa. Lakini akaambia, lakini kama amelala, because ni mdosi. Unajua huwezi kuanza kubishana na mdosi, whether is wrong or right. Kuna mahali unakata unatii. Muende mkajionea huko mbele akiaibika. Basi na badati mkajionea mbele kama akiaibika. Oh. They thought Jesus meant that Lazarus was literally sleeping. But he really meant that Lazarus was dead. Do you know what? The people that are working against you, they know you are dead. Wale watu wanapigana na wewe, they know literally you are dead. Ndio wakuondokee kwa maisha yako, they know they are finished with you. Ndio waondoke waende kabisa, waliacha kama umeisha. Waliacha kama huduma imeisha. Waliwacha kama wamefuga, wameweka roko kanisa hiyo yako, waliweka roko wakasema tumefuga hiyo kanisa in Jesus mighty name. Lakini wachawi ni daring. Wachawi ni very daring. Ninataka tu tukue na hiyo spirit ya wachawi, daring spirit. Maana anatumiaga jina ya Mungu kukuroga. Nafuga hiyo kanisa in Jesus name. Na sasa hiyo anakuja, mdomo inakaa huko na shingo inakaa huko na masikio moja inalala chini. Nafuga katika jina la Yesu. Hiyo kanisa tunaiweka loko. Nafuga hiyo duka katika jina la Yesu. Nasabaratisha hiyo doa katika Jesus. Yaani mpaka unashika, kwani Yesu alikuwa mchawi? Ama ni Yesu mgani? Ni Yesu alikuwa. Ni bali Jesus ama ni nani? Ni bali Jesus. Maana huyu unasema in Jesus name ninasambaratisha hiyo ndoa. Confucius. Ambieni wa Kristo muokoke tena. Na muache kutumia huyu jamaa vibaya. Lakini ni huyu jamaa. Unajua Yesu hakuwaka msugu. Unajua hivyo? Yesu alikuwaka black man. Nimeenda Russia, nilikuwa juzi Russia. Na nikaenda nikakuta mahali historia ya Yesu iko. Iko mahali panaitwa St. Petersburg. Huko ndio Peter waliongea na Yesu. Si hapa Rome. Rome hii ni ya wakora. Alafu nikauliza huyu mtu tunaonaga kwa tumeweka kwa mshi hapa, tumeshuhudia hapa na tumeweka kwetu. Jamaa kaniambia ni msugu. Nikamuta na kuwaka wapi? Wakaniambia na kuwaka na mahali panaitwa Nottingham. Si nilienda paka Nottingham. Nikakuta nikamseka na kula mungare saa hii. Na ndio umeweka kwako. Ndio naita Yesu. Ndio nasemaga hivi. Karibu ukata kifua. Kumbe naweka mlevi ndani ya nyumba yako. Hizo sanamu zinaondoka leo. Hiyo mifano ambayo tumefananishwa nayo inaondoka leo. Verse 14. Gohopu litia dararaka. Ni budadi lekikora ni mudhugo. Ni musugu. Huyo tumeweka kwa nyumba. He was an actor wa movie. He was an actor. Ni mtu aliact movie. Na huyo mtu wako UK, his mom is from UK, Nottingham. Ako hai nikamsema sasa. Alikuwa hapa Kenya juzi. The actor. Na huyo actor, yule dada wako. Yule mshulete wako. Mama dada yale. Ana abisha. Na kageka shule ya watu akadore kihoye. Watakadore kihoye. Mami, tena umemchukua? Umeenda? Huyo ni nani?
wathi ate. Umesahau nini? Huyo amekuita ni nani? Ni sister yako? Okay. Asante. Bye. So then Jesus said plainly, Lazarus. Yani akaona hawakushikanisha. Akamwambia Lazarus is dead. Lakini anaenda kufufuka. Verse 14 and 15. Hello. Hiyo shida ambayo umeipitia inaenda kuondolewa. It is the day. Siku ndio hii. And I am glad I was not there. Yani kumbe Mungu anafurahia ukiteseka wakati hayuko. Yani wakati anasema I am glad. Then I cannot deny ko. Tone magiragire nini ndiramuragire. I am happy for you because now you will believe in me. Hebu andalaini hapo. Hata hiyo sijaielewa hivyo. Ate kumbe uko na watu unatembea na wao. Wanakuita master, wanakuita my bishop, wanakuita my pastor, lakini hawakuamini hata kidogo. Kwa hivyo Lazarus anakufa ndio wale watu mnakana wao wakuamini, wajue wewe ni mtumishi wa Mungu. Akasema ya kwamba I am happy for you because sasa you will believe in me. We will go to him now. Yeye Lazarus amekufa kwa sababu ya wafuasi wako. Kai. Uko ni nyumura geti ado goko. Watu wasina kwa. Kuna vitu vinafanyika Mungu anavifanya ndio watu waone wewe ni nani na waone baraka za Mungu kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Verse 16. Wacha weka chini. Wathigo thumbura machini kara. Uro wa guthumbura ni wajia guka. Then Thomas, the one who called twin, said to the other followers, we will go to. Not to go there. To Thomas did it again. Acha tuende tusikilize. Anaenda kutoheni yake. Tuende tusikilize. We will die there with Christ. Maana wanajua venye ile bio walitolewa. Wakajua leo tunaenda kumaliziwa lakini tuende tu. Thomas alijua hapa tunaenda kuchinjwa. Lakini akasema twende. We will go there. Oh my God, time imeenda sana. 2017. Wow. 17. Unakere. Jesus arrived in Bethany and found that Lazarus had already been dead and in the tomb for 4 days. Dead, not only dead, kaburini. 18. Ako kaburini. Bethany was about 2 miles from Jerusalem. Verse 19. Many Jews had come to see Martha and Mary. They came to comfort them about their brother Lazarus. 20. When Martha heard that Jesus was coming, she went out to greet him, but Mary stayed home. Martha said to Jesus, Lord, if you had been here, my brother could not have died. If you had been. Koro ni urari guko gai. Koro ni urari guko. Kama ungekuwa hapa. Hii shida imetukuta, haingekuwa imetukuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Verse 22. But I know that even now God will give you anything you ask. Hallelujah. Jesus said your brother will rise and be alive again. But they did not realize this. Mother answered, I know that he will rise to live again at the time of the resurrection of the last. Bado hawaelewi. Mungu anaposugumusa bado hawaelewi. Maana yeye interpretation yake ni miaka ijayo. Lakini interpretation ya Yesu ni sasa. Mimi leo niko hapa. Maana leo ni leo, msema kesho ni muogo. Usipobadilishwa maisha yako, basi ujue haukuwa na maisha. Basi tuendelee 25. Jesus said to her, I am the resurrection. If only you can understand that statement, I am the resurrection. So whatever you are asking for, it is already here. Whatever you are asking for, whatever you said, it is already here. Niko nayo. I am here to do the resurrection. 26. And everyone who lives and believes in me will never really die. Mother, do you believe this? Mother, do you believe this? That if you believe in Jesus, things will work. 28, things will do. And they will work according to the plan of God. Mother answered, yes, Lord.
I believe that you are the Christ, the Son of God. You are the one who was coming to the world. Oh my God. 28. After mother said these things, she went back to her sister Mary. She talked to Mary alone and said, the teacher is here. He is asking for you. 29. When Mary heard this, she stood up and went quickly to see Jesus. 30. He had not yet come into the village. He was still at the place where mother met him. Then Jesus, then Jesus, who were in the house comforting Mary, saw her get up and leave quickly. They thought she was going to the tomb to cry there, so they followed her. 33. Quickly, give us that 3. Imeisha? Yeah? Mary went to the place where Jesus was, and when he saw him, she bowed to his feet and said, Lord, if you had been here, my brother could not have died. When Jesus saw Mary crying, and the people were with her were crying too, he was very upset and deeply troubled. He asked, where did you put him? That is where my point is. Where did you put him? Kumbe si Mungu, kumbe si kitu kingine. Binadamu ndio walikuweka mahali hapo huko. Your brothers, your sisters, your daughters, your family, your neighbors ndio walimweka. Maana Yesu anazungumzia mtu aliye hai, wao wanazungumzia mtu aliyekufa. Baka ikabidi wakamuuliza, mumemweka wapi? Mumemweka wapi? Si mumeweka mwili wapi? Mumemweka wapi? Because in Jesus the man was still alive, but in the eyes of people the man was dead. Mumemweka wapi? Hey, guy. When did you put him? Where did you put him? 35. Jesus cried. Because he never believed you can put somebody. You can just decide permanently to say the man is dead when he is alive. That is, and the Jews said, look, he loved Lazarus very much. That is why he's come back. But some of them say Jesus healed the eyes and the blind man. Why didn't he help Lazarus and stop him from dying? Kuna watu ambao hawaamini Mungu yako. Wanaongojea uaibike. Mwambie mimi sitahaibika. Ambia huyo hadui, mimi sitahaibika. Mimi nimebarikiwa na ninaenda kutenda mambo makubwa. Again feeling well upset, Jesus came to the tomb, and it was a cave with a large stone covering the entrance. 39. And he said to them, move the stone. Ondoa jiwe hili mumemwekelea. Move the stone. Kuna jiwe umewekelewa. Kuna jiwe limewekelewa kwenye familia yako, limewekelewa kwenye ndoa yako, imewekelewa kwenye watoto wako, wamewekelewa biashara yako, imewekelewa jiwe. Kanisa yako imewekelewa jiwe, huduma yako imewekelewa jiwe. Yesu akaja akawaambia, but the Lord, it has been 4 days since Lazarus died. There will be a bad smell. Kumbe hata wameamua umenuka. Wanazuia kila kitu yako wewe kufunguliwa. Lakini leo wapende wasipendwe. Tunaenda pale Archive kuwauliza, mmeweka Nairobi wapi? Mmeweka biashara za Nairobi wapi? Mmeweka huduma za Nairobi wapi? Mmeweka makanisa wapi? Leo tunaenda kuambia, ondoa jiwe. Wafu wakakuja kukuambia ananuka already. Ni uko nugerero ni maranuga. Ugo wa ng'ombe ukoroko kenuga. Bana siwe sana. Wakikuona wanasikia wanasemaka unanuka. Todo we gun. Todo we mumaraya. Todo we jagiri niguo makoikirite. Walikuweka lebo. Wakasema we ni maraya, we ni jagiri, we ni shaitani. There will be a bad smell. Mother was the sister to the dead man. Verse 40. Then Jesus said to her, remember what I told you. I said that if you believed, you will see God. Divine greatness. Kama utamini. Kama utamini. You will see God. Divine
Greatness, yani utaona Mungu, utaona ukuu wa Mungu kama utaamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Then 41. So they moved the stone. They what? Who moved? Who moved? Is it Jesus? Na mbona naambia Yesu kuja uniondolee? Apia Yesu tumana waondoe. Unawajua. Tumana maadui wangu wakuje waondoe jiwe. Come and remove it. Yeah. Yani akileo makuigereire. Asio makazi ni maku. Asio ashirika waku. Asio watu wa biashara. Ndio wamekuwekelea jiwe. Watu ndio wamekuwekelea jiwe. Sio shetani hata Kube ni watu, ni masisa. Huyu ni sisa ya mtu. Badala abie Yesu fulete anamwambia ananuka, already ananuka. Nani sister? Sister yako anawe anilanuka. Na kelelivia. Todo ni aranuka. Hado niona muhonokania, ameona mtu akulete mtu hai. Badala amesema jaribu tu mulete hai. Anamwambia ana kionekana anuka. Hivyo ndivyo walisema unanuka. Na wakaachana na wewe. So they moved the stone away from the entrance. Then Jesus looked up and said, Father, I thank you that you heard me. 42. I know that you always hear me. But I say this thing because of the people here around me. I want them to believe that you sent me. Yani hiyo downfall yako yote. Kube ilikuwa Mungu ajulikane. Na ijulikane. Na ijulikane. Na ijulikane. Zena mayo makuu. Na ijulikane. Duniani kote. Na ijulikane ya kwamba huyu ndio Yahweh. Huyu ndio Mungu ambaye anabadilisha maisha yako leo. Your life will never be the same again. Your life from today. Leteni sadaka zenu hapa. Kama umesikia hilo neno ni lako, lete sadaka hapa. Leteni vikapu haraka. We are late. Tunaenda kubadilisha mji. Verse 43. Tuendelee mkitoa sadaka. I know after Jesus said this, he called a loud voice, Lazarus, come out. Lazarus akaenda kukuja. Twende verse 44. Lazarus kwenda akasikia sauti ya Mungu akienda kutoka tu hivi, and the dead man came out. His hands and the feet were wrapped with a piece of cloth. Kumbe hata wamekufuga. Ule mkuo na wamekuacha kama umekufa, lakini bado wamekufuga. Simameni mulete kila mtu. Hata kama ni peni moja ulete hapa. Kila mtu, na kama sivyo usikanyage pale. Tunaenda vita ya madhabahu pale. Kila mtu alete, hata kama ni shilingi moja uko nayo. Wachungaji tagulieni hawa watu. Na ikuwe ni kama hauna uombe neighbor. Waambia neighbor nisaidie, nataka kushika na hii madhabahu. Nataka kufufuliwa leo. Amkeni kila mtu amuke, kila mtu anyanyuke kwenye kiti chake. Kama unajua Mungu ulikuja hapa kwa sababu ya Mungu. Kila mtu unyanyuke. Na kama usiponyanyuka nitakunyanyua. Na hesabu 1 mpaka 4. Kama hujanyanyuka nitakunyanyua. 1. Asha sika karibu na wale watu wamekaa chini. Hata kuja tu danganya kikapu umerusha. Kila mtu, hata kama ni peni uko nayo. Si pesa tunatafuta. Tunatafuta maagano ya kwenda kwa uwanja kwenye vita. We must be one. Wewe umetoa? Sawa. Iko sawa. Si Mungu ameona? Hapana. Umetoa kuonyesha Mungu. Wacha tuone wakora ni wagapi hapa. Wewe umetoa? Na wewe? Sijakuona. Ako katoto kametoa? Kamesema kila mtu, we are in a battle. Tuko kwenye vita na tunaenda kwenye vita. Be party and to this
Alafu msimame nyote kwa miguu yenu. Kila mtu. Kama uko na miguu usimame niombe. Tuende kwa kiwanja sasa. Yes. Na ijulikane wewe ni Mungu. Wewe waweza. Na ijulikane watenda mambo makuu. Na ijulikane duniani kote. Tuendelee. Na ijulikane wewe ni Mungu. Na ijulikane wewe waweza. Na ijulikane watenda mambo makuu. Na ijulikane duniani kote. Oh, na ijulikane wewe ni Mungu. Na ijulikane, na ijulikane wewe waweza. Na ijulikane, na ijulikane pole pole watenda mambo makuu. Na ijulikane duniani kote. Inua mikono yako kwa ishara ya kusarenda kwa Mungu, kisha ufungue kinywa chako mwambie, wewe ni Mungu. Nibariki, nisaidie leo. Ninaenda kuvunja madhabahu. Ninaenda kuhusika kwenye vita ambavyo havijawahi kuonekana dunia hii. Vita ya dunia. Ndio naenda kuhusika. Mwambie Mungu asante kwa kuniteua kwa baadhi ya ambao wanaenda kuvunja historia. Niwe mtu ambaye anaenda kubadilisha historia. Asante kwa kuniteua leo. Maana sheria, maana kila kitu kitabadilika. There will be change. Na ijulikane wewe ni Mungu. Inua tu mikono yako juu. Inua vizuri mikono maana. Na ijulikane wewe waweza. Wewe ndio uko na uwezo. Na ijulikane watenda mambo makuu. Na ijulikane, na ijulikane duniani kote. Na ijulikane, na ijulikane wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Na ijulikane wewe waweza. Na ijulikane, na ijulikane watenda mambo makuu. Oh, na ijulikane, na ijulikane duniani kote. Baba, tunakushukuru. Na ijulikane wewe ni Mungu. Ijulikane wewe ni Ebeneza. Ijulikane wewe ndio chanzo na ndio mwisho. Ijulikane wewe ni Yahweh. Ijulikane you are Jehovah Nisi, Jehovah Shalom, Jehovah El Shaddai. Uliumba mbingu na ukaumba dunia. Ulibadilisha vyote kwa kinywa chako. Hata leo unaenda kubadilisha mji huu. You are changing everything. That is why we are happy. Tuko hapa kusema na ijulikane. Mtu mmoja seme amina. Amen. You may be seated. You may be seated for a while. Niwafundishe venye tutaenda. Tunataka kwenda kama timu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunataka tuingie kuna kishindo. Na dunia yote ijue tumeingia. Tunaenda pale panaitwa archives. Wangapi wanajua archives? Kama unajua archives, inua mkono yako juu. Archives ni pale karibu na Kencom. Hapo ndio tumeweka tenti yetu. Tunaenda kuabudu Mungu mahali pale.
tunaenda kumulilia Mungu. Tunaenda kumwambia Mungu, kuna madhabahu hapa ya kishetani. Kuna madhabahu ya Freemason. Kuna madhabahu ya waganga na warogi. Kuna siri nzito iliyofichwa katika taifa hili, siri ya kishetani. Ndio tunaenda kumwambia Mungu leo, tumechoka. Tumechoka. Sema nimechoka. Nimechoka kuitwa maskini. Nimechoka kudharauliwa. Nimechoka kuonewa. Nataka kuitwa mteule wa Mungu. Sasa tutaondoka sisi pamoja. Tukiteremuka pale tungojeane. Wachungaji watatuongoza. Tutaenda tukiwa Bethel Clouds TV.